Salimia watu. Hello church, how are you? God is good and all the time. Bishop, Madam Reverend, and the whole body of Christ, it's a pleasure to be here. It has been my wish and dream, because I know JCM is an international church, not just local one. Actually, you go beyond, because I watch you over the Oval 9, and actually during your consecration, I was following, only that I was not available to come and attend. So most of you maybe wonder where I come from. You know, guys, I'm not from Maju. This is Kamau from Nyandarua. Get him away, Koyo. And he got a Jesu, and he got a guy. Nikitoka konyita nera na inywe. Na juge ngai amurathime. Ni huduma yakwa ikoragwo mostly online. Ugithie social media digital platforms kuni kogoragwo. Na juge ngai akimurathime. Thank you. Si tupigie ujamaa makofi mazuri. Amen. Waambie pali watakupata Facebook, TikTok zote majina yako. Naitwa Lorenzo. Lorenzo K. K inamaanisha kama huu. Bishop. Russia the same name kama huu. Unaishi Nairobi? I naishi Embu. Embu. I've been a student in Embu University, then okay. I graduated. So ni venye Mungu anakufungulia mambo na kuonesha kitu unaweza fanya. Actually, I may pass this message to you because it's so important. Most of the time we ignore the simple messages from people. Maybe you may get a stranger somewhere and tells you like, you look like this, you look like that, and you ignore it. Maybe, for example, it's from someone you don't expect, especially the low-key people. For example, I myself, ndo nianze kufikiria kuact kama Yesu, nikuashtue, ni madam fulani alikuwa mlevi, actually. And I was with my cape, kawaida, and I had like five friends who record patembea na wao. So madam akianguka tu hivyo akilewa akaniambia atajisoka uhonoki. And I was like, mbona kanita Yesu? Sijavaa hata Yesu, mvaa tu kofia. So inamaanisha aje, Mungu anatumia divine calling, anatumia divine people to call you to your work and to your purpose. Maybe sometimes unafikiria ni masomo itakusaidia, but Mungu amepanga njia tofauti na unafikiria. Si ndio? So we are all yearning for opportunities, and for the opportunity we are yearning for, most of it, or above all, is to praise God. Amen. Toro igo toro gaya dunyo wago dike. Matuine. Oko wote tutria oko wote. Oko tu hariro gaya dunyo wako kate. Na nade buire. Roga dunyo tido hodo. Na egi ni muga atire. Toro dunyo to mori dije sama mori dije. Toto tiga mau doma ito na do ito na ido shizu. Toko aga yake. Yeso mo shokeri ate. Nemu wa maita. Igana. Namu gero wago betaka ate. Itadiraga. Ogu ni mwakinya, mwakinya matuine, ni mwakatuguo. Na gaya muradhime. Amen. Na mwonekanile. Tupige makofi mazuri. Thank you so much. Nimeona one nimekuwa na traffic. Watu wananiambia Njoroge, ukikosa kupatia huyu mtu, tunajua unakuanga na chuki. Hapana. Amen. Tupige makofi mazuri. Thank you so much. Kamau. Amen. Ukipata nafasi ingine, unakuja hapa. Hii ni kanisa la watu wote. Amen, amen. Tuwapigia makofi mazuri tena. Amen, amen. Si nafasi tupatie kesi.